Leo hii niko hapa Bahati PAG, nimeweza kutangamana naye bwana Opati ambaye ndakuwa nakupa simulizi ya maisha yake tu. Ameona mengi, ameyapitia mengi, na leo hii atakuwa anakueleza. Andamana nami hadi tamati. Unapofika kanisani hapa utakutana na sungura, kuku na wanyama wengi tu ambao wanazidi kufugwa. Utafikiria ni mradi wa kanisa, lakini hapana. Ni mradi wake mzee huyu hapa Opati. Tutakuwa tunaandamana naye katika shughuli hii ya leo, tuweze kujua ni vipi anafanya mambo haya na ni vipi anazidi kujipata hapa kanisani. Kumbuka tu yeye ni baba wa watoto 5, ana mke na familia ambayo siku zote anazidi kujituma kuhakikisha kwamba anawalea. Andamana nami. Hapa tumeweza kuungana naye bwana Opati, tuone namna vipi anazidi kulisha hawa kuku wake, japokuwa anaishi na changamoto za kutoona, lakini leo atakuwa anatuelekeza tu namna vipi anaweza kuzilisha. Bwana Opati, yes. Nimeona uko na kuku wazuri hapa. Niko na kuku hapa. Sijui unawalisha vipi? Nimetengeneza hapa masanduku za kuwekea chakula. Hata yenye nimeshika kwa mkono ni chakula yake. Ndio maana unaona zinazunguka mahali tu. Labda ni chakula gani ambayo umeweza kutembea nayo? Ni chakula nimenunua, ni mahindi nimesiaga chenga, nikachanganya ndani omena. Ndio nalisha kuku. Yeah. Okay, na labda tu uweze kutuonyesha ni vipi hawa kuku wanaweza kula. Labda wakule waache kuomba tukiweza kuongea. Okay. Sanduku iko hapa. Iko hapa chini tunaiwekea hivi. Naweka kwa sanduku hapa zinakula. Labda mzee Opati, nikikuuliza tu, ona wewe ni mtu ambaye unaishi na changamoto za kutoona na unalisha kuku hawa. Labda changamoto ni gani wakati unalisha kuku hawa? Changamoto vile nalisha kuku ni kwamba kama kuku nitakuwa nimeziwachilia, sijaziweka mahali zinakaa kwa waya, zikitoka nje siwezi kusiona mpaka nikoe na mtu mwenye anaweza nishikia nirudishie. So nimetengeneza hapa mahali ili kuku zikae mahali pamoja, nikizilishia tu hapo. Changamoto ni kwamba nikikosa pesa huwa kuzilisha hizi kuku ni ngumu. Lakini kama zinaanza kuanza kutega mayai nikiuza, zinanisaidia kupata chakula kuzipatia na zinaendelea kuleta uzalishaji wa kuku zingine. Na labda tu nikikuuliza, faida ipi ambayo umeweza kupata ama ni manufaa gani umeweza kupata wakati unalea hawa kuku? Manufaa ambayo nimepata nikilea kuku, nilianza kulea kuku kitambo, na hizi kuku zinanisaidia wakati zimezaana, ninakuza faranga zinakuwa nauza, na zinanisaidia kununulia hata watoto vitu za shule kama kalamu na vitabu. Na pia sisi matumizi ya nyumbani huwa tunaweza pata kupitia kwa hizo kuku ama mayai yake tukikuza. Na nikufahamishe tu kwamba mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba mzee Opati hakuweza kuzaliwa hivi, ila tu ameweza kujipata na changamoto hii akiwa mtu mzima tu. Ningependa aweze kuchukua muda mchache tu angalau aweze kutueleza ilikuwa namna vipi ndiposa akaweza kuwa mja ambaye hana uwezo wa kuona. Bwana Opati, yes. Kwa maelezo mafupi tu, ilikuwa kwaje ndiposa ukajipata hauoni tena? Nilisoma mimi nikafika darasa la 8 na macho ikaanza kunisumbua. Wakati huo ulikuwa ni hukumu kupatikana pesa kwa wazazi wangu, lakini wakati huo nikaendelea kuumia macho, ndio kitambo nifike kwa daktari wa macho, macho yangu ilikuwa imekataa, nikaambia kwamba macho yangu haiwezi ona tena. Okay. Na labda ulikuwa na miaka ngapi wakati huo? Wakati huo nilikuwa na miaka 23. Wakati anakuwa na miaka 23 ndio ilikuwa ndio mwanzo wa matatizo yake. Leo hii tuko hapa kanisani, si kwa kupenda kwake, ila tu kanisa limeweza kuwa wahisani wake kuweza kumpa makao. Imeweza kuwa ni safari ndefu ambayo ningependa mwenyewe tu aweze kutueleza ni vipi amekuja hadi anajipata hapa kanisani. Bwana Opati, yes. Sijui inakuwa kwaje ndiposa wakati watu wanaishi kwa maboma zao, wao unaishi hapa kanisani? Mimi
nilipatwa na shida. Wakati nilipatwa na shida ya macho, unajua ukiwa mlemavu watu wengine hawezi kukupenda. Kwa hivyo nimekuwa na changamoto ya kuishi kwa rent, siku anaweza pata pesa nzuri ya kulipa, lakini hawako wananielewa. So ilifika siku nikawa nimeshindwa kulipa miezi 3 peke yake, wakanitupa nje, na hata pia kuchangia hiyo wakaninyang'anya vitu zingine, na vile nipaki navyo vichache. Pastor wa kanisa la PAG Bahati akanihurumia kwa sababu mke wangu anashiriki na yeye, akatuita na akatupea mahali kwa kujisetiri kidogo mahali hapa kanisani. Ndiposa mimi napatikana naishi hapa kanisani. Yeah. Mwanzo kabisa tuweze kusema shukrani kubwa sana kwa wahisani kutoka ndani ya kanisa la PAG Bahati kuhakikisha kwamba tu mnamstiri mwenzi wetu ambaye anaishi na changamoto za kimaumbile. Labda tu iwapo ungeweza kutazama video hii na unahisi namna yoyote ile, labda ungependa kununua kuku wake au kuhakikisha kwamba unamsaidia anapata kipato, ama vile vile tu ungependa kuweza kumpa boost kuhakikisha kwamba anazidi kuishughulikia familia yake, kwa kuweza kumpatia hata labda kama ni hela aweze kuongeza stock ya kuku wake, kwa sababu mlivyoona ni mkulima ambaye anazidi kulisha kuku wake vizuri tu kuhakikisha kwamba anazidi kujituma. Labda tu hapo mtu yeyote angependa kutangamana nawe na kusema nawe atakupata kwa nambari ipi? Nambari yangu ambayo naweza nipata nayo vizuri ni 0799 27 97 76. 0799 27 27 97 97 76. 76. Yes. Kumbuka tu kwenye vitabu vya dini inasema kwamba mkono upeanao ndio mkono ubarikiwao. Tafadhali tu nakuomba wewe muhisani ambaye labda una uwezo hata shilingi 10 tu, msapoti mzee huyu haswa sana aweze kuendelesha mradi wake wa kuku, kwa sababu mimi na imani ya kwamba akilea kuku wake ataweza kuwauza na ataweza kupata faida. Labda tu nikuulize mzee, yes, au kuku wako ukiuza kuku mmoja unaweza kumuuza kwa hela ngapi? Kuku mwenye amekuwa mkubwa wa kutaga mayai ni shilingi 800. Na kuku jogoo nauza kwa shilingi 1200. Na yule kuku ambao ni wa miezi 3 nauza kwa shilingi 350. Na ile kifaranga ya wiki moja mpaka mwezi mmoja nauza kwa shilingi 150. Yes. So ina maana kwamba hata ukapata muhisani akakupa boost tu ya kulea kuku, ina maana kwamba hata wewe mwenyewe una uwezo wa kuweza kununua kipande cha ardhi, sivyo? Ndio. Lakini kabla hatujafika hapo, naamini ya kwamba kuna wahisani mbalimbali, nduru za kuaminika zinasema kwamba aliweza kukuahidi ya kwamba atakupa ufadhili wa kuweza kupata kipande cha ardhi. Inakuwa kwa vipi, na labda una jambo lipi ambalo ungeweza kuambia? Mimi kitu ambao ninaomba wahisani ambao wengi wameniahidi, akiwemo MCA wetu wa Mwai, hata kuna government yetu ya Trans Nzoia tuko na foundation ambayo inaitwa na Tembea Foundation. Walikuja wakanitembelea hapa, wakanifanyia mahojiano. Kitu ambacho naweza omba tu, mimi nikipata kipande cha ardhi nikiwa na kwangu, na niwe na mtu ambaye anaweza ni support niongeze kuku, natumai nikiwa na kuku nitafuka kuku zangu vizuri na zitanisaidia kujikimu kimaisha. Sitaonekana mtu ambaye anaweza kuwa kuombaomba ama kusumbua, itasaidia hata na watoto wangu hata kwa masomo. Yes. Kumbuka tu ambaye amezidi kukupeperushia makala haya na kwenda kwa jina la Mr. Dim Kenya, na hiyo hapo haujaweza kusubscribe kwenye channel hii, make sure kwamba una subscribe, alafu utakuwa unanifuata katika mitandao ya kwangu yote tu kama Mr. Dim Kenya. Na kumbuka wakati wote muda ndio pesa, na sitatumia muda wako mwingi ndiposa niweze kuwaste hela zako, na achia hapo kwa sasa hadi wakati mwingine. Kwaheri.